Sehemu hii ilikuwa na mgogoro mkubwa sana. Pasipo uhamasishaji ya kueleza ile eneo inatolewa kwa nini. Yaani ni kwamba kwanza katika ile yani udanganyifu au mtu kudanganya, ni kwamba jamani tunahitaji ipatikane sehemu za malisho. Tunakusanya kwenye vikao vikuu, kwenye vikao. Lakini kwa uelewa wangu nilikuwa nawaelewa tu sana kwamba hii ni udanganyifu tu, ni namna ya kuwapora watu wa ardhi. Baada ya hii kampuni ya OBC kuja kuikalia sehemu ile, na naye iliingia kinyamela tu bila ridhaa ya wananchi, maana maombi yalikuwa yamekataliwa, na mwisho wake ilikuja kutambulikana kwamba mbunge aliyekuwepo kwa wakati huo ambaye alikuwa anaitwa marehemu Kwela ndiyo alizilazimishwa kwa mtutu kusaini ile ardhi ile iwe kitalu ya wanyama, na ilikuwa inajulikana kama kitalu cha wanyama, lakini ndani yake haikuwa kitalu cha wanyama. Walioelewa walikuwa wanajua wanafanya nini. Kampuni ya OBC ifutiwe leseni ya uwindaji na waondolewe katika maeneo yote ya Loliondo, kwani ndio imekuwa chanzo kikuu cha migogoro ya ardhi. Wakiondoka leo, kesho Loliondo itakuwa salama. Kwa kuwa vyanzo vya maji vipo kwenye maeneo ya vijiji na ni maeneo ambayo hayapo chini ya mamlaka yetu kwa mujibu wa sheria, ni lazima kuwe kuna maelewano ya namna ya kutumia vyanzo hivi vya maji kwa uendelevu, yani sustainably, baina ya wananchi na wahifadhi, kwa sababu japokuwa vyanzo vipo kwenye maeneo ya vijiji, lakini ndivyo tunavyovitegemea kwa ajili ya mito mikubwa ambayo inapita na kunywesha wanyamapori kwenye hifadhi yetu ya Serengeti. Na hapa nazungumzia vyanzo vya Pololeti na Grumeti Rivers ambazo zinaanzia huko kwenye vijiji. Hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square mita za kilomita za mraba 1,500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo, na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili. Kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya wataalam kutoka wizara hii ninayoiongoza mimi, lakini pia watu waliokuwa halmashauri, lakini pia miongoni mwa wanasiasa, lakini pia NGOs. Kwa hiyo kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya watu ambao wanaishi na kufaidika kwa uwepo wa mgogoro huu wa pori tengefu la Loliondo. Na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia $200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, $100,000 itanitosha. Naomba pia apokee salamu kwamba mimi sihongeki, sijaribiwi, sichezewi, nina msimamo thabiti. Mimi ni mzalendo na ninapenda kutenda haki. Kuna wakati ambayo Waarabu wamekumbana na serikali, akafungwa mtu mmoja mkubwa wa Arabu. Wakati hiyo hatujagombana kabisa na serikali yetu, wakati wa hiyo nani mzee huko ndani. Wakati tu akitoka furugu akatokea sisi na serikali. Kwa hiyo pale sasa
ni vyema tukaweka vile vya alama ili watu wajue ni wapi, halafu mseme hapa turudi, ili kale ka corridor kale kawa kanajulikana na kila mmoja, angalau mtu anataka akipita aseme hapa sasa, kumbe huko ndio kule kwenye corridor. Basi anaepusha, anafanya hayo. Lakini maji na swala malisho tumemwambia aendelee kuimarisha. Taarifa nimezipokea zote mbili, zinazozungumza, zinazoshauri namna nzuri ya kuhifadhi, lakini pia inawezekana ameandika namna nzuri ya kutekeleza zoezi hilo. Narudia tena, idadi hii ya makamanda walioko hapa ni makamanda wanafanya kazi ya ujenzi, lakini pamoja na wale wanaowalinda wanaojenga, sio vinginevyo. Na tunashukuru kazi ya kuweka vigingi 424 imekamilika. Hongera sana, hongera sana. Uwepo wetu usiwatie wasiwasi.